plan that exists in this election is the plan that is with Kenya Kwanza. Our competitors have no plan, they have no agenda, they have no ideas on how to take Kenya forward. And that is why they have run away from the debate. And we are telling them, on 9th of August, we will expect you in the ballot. Vile mimi ninaona, hawa majamaa wametoroka kwa debate, hata kwa uchaguzi wanaweza kutoroka. Mr. Kitendawili, tafadhali, wewe kuja kwa debate, mimi nakungojea kwa debate, kwa sababu wa Kenya wanataka kujua. Hii tibi mnatialala ni kitu gani? Wa Kenya wanataka kujua hizi hadithi zako za hekaya ya Bunwasi ni kitu gani? Hata kama huna sera, hata kama huna mpango, at least ukuje utueleze maana ya tibim na maana ya tialala. Watu wanataka kujua. Ama mnasemaje? Ule jamaa kama hana kazi ya kuja kueleza akuje tu atuambie hii tibim ni kitu gani? Ama mnasemaje watu wanataka kujua? Tumekubaliana?